GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. Today's big day. I think you want to see what the current for the GenX Online TV. I think you know the current for the CAF Confederation Cup today. There are big matches between Borumo Gallants against TP Mazembe. That's the time. Subscribe, like, and comment to be together for this big match. Bana, moja kati ya mchezo ambao watu wengi tunasubiria kwa hamu ni kati ya timu ya TP Mazembe ambao wanaenda kukumbana na timu ya Marumo Gallants. Moja kati ya mchezo ambao umeshika tama zaidi, mchezo mkubwa zaidi, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 10:30 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Tukumbuke tu kwenye aggregate ya mchezo wa kwanza, timu ya TP Mazembe inaongozwa kwa kushinda goli moja nyumbani, lakini mchezo huu wakiwa ugenini inaangalika. Kama timu ya Marumo Gallants itashinda goli mbili, basi timu ya Marumo itaenda, lakini pia vile vile kama timu ya TP Mazembe itashinda goli moja au itatoa suluhu katika mchezo huu, basi itapita. Na hata pia katika mchezo huu ikitoka 2-1 timu ya nasema timu ya TP Mazembe itapita. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu usisahau ku subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kwanza kwa habari details na matukio kadha wa kadha kupitia hapa. Ni jambo muhimu zaidi, ukifanya hivyo itakufanya wewe upate details, habari na matukio mengi kupitia GenX Online TV. Ni muda wako sasa, subscribe, like na ku comment ili mradi ufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza. Mimi nakukumbusha tena na tena, hii ni GenX Online TV. Bana, ciao.